Kazi. Habari, mambo vipi Tanzania, naitwa Hop Tag TZ, hii ni Bobo Rang TV, kipindi ni kazi, episode ya 7. Wiki iliyopita tulikuwa Mbagala kwa watu ambao wanatengeneza batiki. I hope you enjoy sana kipindi kile, kilikuwa kipindi kikali sana, interview moja kali sana. Leo tuko wapi? Leo tuko Mabibo, kwa mtu ambaye yeye anajihusisha na swala la uchoraji. Jamani, mchoraji mzuri sana. Mbali na kuchora, jamaa pia ni mwanachuo, anasoma chuo cha usafirishaji pale NIT. Mbali na masomo, mbali na uchoraji, kijana pia ana misha nyingi ambazo tutaenda kumuuliza anazofanya. So tuko hapa, atajitambulisha na tutaendelea na mambo mengine. Inakuwaje mzee? Si safi bro. Unaitwa nani? Kwa majina naitwa Masomo Iswea, but kwa majina utasajili naitwa Artist Mtulivu. Sio. Kuna sanaa nyingi sana, uchoraji, uchongaji, sio kutengeneza nini na nini. Ilikuwaje mpaka ukaingia katika uchoraji? Uchoraji ni kitu ambacho nilikuwa interested nacho sana tangu nikiwa primary. Kwa hiyo nilianza kutoka primary standard 4 until now nafanya uchoraji. Kwa hiyo kuanzia primary uko unachora secondary chuo? Yeah. No, ilifika secondary niliacha kidogo. Advanced pia nikaacha. Ila 2020 blangu moja hivi alituma picha na mke wake amechora. Sasa nikivyoona vile bro Magesa nikaona hivi kasema mbona kama mimi pia najua kuchora. Sema niliacha kitambo sana. Na mimi nikaanza kufanya majaribio ya kuchora siku hiyo hiyo. Nikaona kama mbona kama nimesahau sana. Nikaanza kufanya mazoezi 2020. Nilikuwa nimeshasahau kabisa. Kwa hiyo nikaanza mazoezi kuanzia 2020 since hiyo siku nilitumia picha. Ndio nikaanza nini? Improvement mpaka kufikia hatua hii. Oh, serious nimeanza 2020 japokuwa nilikuwa najua tokea primary, ila nilipoingia secondary advanced nikawa nimeacha, but 2020 nikaanza upya. Okay, wewe ni mwanachuo, unasoma chuo cha usafirishaji lakini pia unachora. Kuna ugumu gani wa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja? Mfano zamani nilikuwa nafanya tu kama for leisure, but nilivyokuwa siku zinaenda ikaanza kuwa watu wanafanya wana place order, nafanya kama kazi sasa. Watu wana place order, nafanya kama kazi. Kwa ugumu unapokuja, yasi sio kama ni ugumu sana, sababu kitu nafanya ninachopenda. Yasi ni kumaintain tu nini time, kwamba uweze kufanya vipindi vya shule na uweze kumaintain nini kazi za kufanya. Mtu ata order kazi yake itaji ndani ya wiki moja, kwa ujue namna ya kuweza kusave time yako, kwamba nitoka shule muda fulani, muda huu nitafanya kazi ya mtu hivyo. Okay, unajihusisha na uchoraji. Uchoraji upo aina nyingi, kuna kuchora hichi, kuna kuchora hichi. Wewe hasa unachora vitu vya aina gani? Details gani hasa unachora? Mimi nadili na kuchora realistic drawing, yani sura ya mtu, mwonekano wa mtu, mnyama. Mfano kuna mtu anahitaji mchore mnyama wake, nimchore nini? Kwa hasa mimi nadili kuchora watu. Realistic drawing kutumia penseli kama tunavyoona hapa. Nimchora picha ya Nkila, picha mama ya Kiafrika kama hiyo. Yasi vitu ambavyo nadili navyo mimi. Yeah. Nachotaka kujua sasa hivi, sasa tunataka tuende kwenye process nzima, kwamba unapopata idea mpaka inakuja kukamilika picha inakuwaje? Cha kwanza kabisa kuna natandika rasi zangu, unaona? Nitafanya sketching, baada ya sketching nitaandaa material yangu ya kuchorea pencils na vitu vingine, then naanza kufanya sketching hadi naweza kufikia shadings, na baadaye nitaweza kuweka picha yangu kwenye frame. Safi, kwa picha baada ikishakamilika sasa, kwa mfano kama picha nilochora kama design ikamilika, mbali na kuweza kufanya decor kwenye sehemu yangu hii, ninaweza mtu pia anaweza kaipenda, kwa ikawa imeuzika. Kwa nazifanya hivyo. Process nzima inachukua muda gani? Kwa mfano picha kama hii hapa ya Young Killer ilitumia siku ngapi labda, au masaa mangapi mpaka kuja kukamilika? Tukiangalia mfano picha ya Young Killer mpaka sasa bado haijakamilika, lakini ni ishanichukua karibu wiki. Kwa huwa ni kitu cha kufanya taratibu. Ya, kitu fanya taratibu ni kwa siku fanya matatu, manne kwa siku, ukachulia tena siku nyingine, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji ufuweke details za maana. Hauwezi ukafanya kwa siku moja au kwa muda mfupi zaidi, umeona? Kwa hiyo nakipa muda, nafanya taratibu mpaka kinaisha. Mfano kama hii sasa mpaka ina wiki lakini bado iko hapo. Kwa hiyo taratibu inaweza kuchukua hata wiki tatu, wiki nne ikawa imeisha. Okay, nataka mtazamaji wa Bobo Rang TV afahamu kuna vifaa vingi sana hapa. Naona penseli, naona vifutio. Nataka kila kifaa kielezee kina kazi zipi. Unaweza kuanza kuchukua kimoja kimoja na ukaanza. Katika vifaa cha kwanza naweza kuanza na penseli. Kuna penseli mbele ya kamera. Kuna penseli hapa aina nyingi. Kuna penseli zina taraji na kuna penseli za domes.
hizi ni penseli ambazo natumia kuchorea. Umeona? Mbali na hizi penseli kuna penseli za Chaco Penso. Chaco Penso hizi ni penseli ambazo zinakuwa zina high dark. Yaani zina dark ambayo ni imekoza sana kuliko penseli za kawaida. Mfano kama tukiangalia hii picha za Yankila kwenye nywele hizi ni Chaco Penso zinazofanya kazi. Mbali na hii Chaco Penso katika penseli tuna woodless fiber. Hii ni penseli ambayo haina wood ile ya nje, umeona? Pia ni penseli inayotumika katika ushedi skin ya kazi. Afu tukitoka kwenye penseli hapo kuna kifaa kimoja kinaitwa mechanical pencil. Hii ni penseli lakini imekaa kama kalamu. Hii inatumika katika kuweka details katika vitu vidogo vidogo vya kwenye skin, tunatumia hii mechanical pencil. Bali na hapo kuna kitu kinaitwa compressed charcoal. Hii compressed charcoal ni kifaa kinachotumika kuweka high dark. Yaani mfano kama sehemu kama hii sisi tunatumia compressed charcoal. Sisi tunatumia charcoal pencil peke yake. Inatumia compressed charcoal kuweza kuonyesha dark sehemu kubwa. Katika nikishamaliza katika hizi penseli kuna vifutio. Vifutio ninavyotumia kuna aina nyingi. Kuna vifutio vya kama hichi cha Taraji na kuna kifutio kama hichi kama Jojo kinaitwa Needle Eraser. Alafu kuna kifutio kingine. Hii kifutio kinaitwa Inerate Keypen. Hii inatumia battery kufutia kuweka highlights katika picha. Alafu pia kuna kifutio kingine hichi hapa kinaitwa Mono Zero. Hii Mono Zero na pia inafanya kazi kama electric eraser, sema electric eraser iko in a more position. Mbali na hapo ukija kwenye kuna vifaa vingine kama white pen. Hii inatumika kuweka same zile ambazo ni white, mfano kama picha ya Nkila hii same nyeupe, hii tumetumia white pen kuweza kufanya imekuwa hivyo, inaonekana hivyo. Mfano katika ile jicho lingine kuna jicho ambalo linachora, white pen imeweza kuonyesha ile jicho kuweza kufanya kung'aa, umeona? Vifaa vingine kuna blending paper. Hizi zinaweza kutumika kufanya shading ya picha. Mfano kama kwenye ngozi naweka pencil then nataka nipoteze ule kujua ukichora picha inaonekana kama cartoon fulani hivi. Kwa kufanya kuweza kupoteza baada ya kuweza kushade unapoteza mistari kwa kutumia blending paper. Yes, so hizi ni baadhi ya vifaa ambazo unaweza kutumia katika kuchorea na kuna brush pia. Hizi brush pia natumia katika kusambazia powder, Chaco powder. Chaco powder au pencil powder zinakuwa kwenye karatasi yangu naweza kusambazia kwenye picha natumia brush. Sasa yani kwa haraka haraka inaweza kuwa kama gharama shilingi ngapi hivi kupata vyote hivi? I say in short ni very expensive. Yani mfano kama hii tu electrolyzer inauzwa 40,000 hadi 35,000 kulingana na sehemu. Kwa hiyo vitu ambavyo ni expensive sana kwa pamoja. Ya kwa mimi nimechukua tatu taratibu lakini vinaweza kufikia 200,000. Ndio. Unajua kuna mtu yani anajua kwamba kuchora yani ni kutumia tu penseli. Selo nimejifunza vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana, majina magumu sana, hatari sana. Kwa mimi nataka kujua wateja wako ni aina gani? Wanachuo, watu wa mtaani au watu wa aina ipi? Au mnakutana mtandaoni? Wateja wangu wengi wao ni kuna wanachuo baadhi, wengi wa mtaani ambao wengi wao tunakutana mtandaoni katika nikipost picha zangu Instagram na status kwenye magroup mengine, watu wanakuwa wanaona hivyo, wanakuwa na place order zao naweza kufanya kazi. Nataka unitofautishie kitu kimoja, tofauti kati ya tunasema talent na elimu. Kati ya talent na elimu unaamini katika kitu gani? Yes, mimi katika talent na elimu mimi ninachoamini ni vision. Unaweza kuwa sana talents pia unakuwa na elimu, lakini vision ni kitu ambacho kinafanya unakuwa tofauti sana na hiyo vitu. Umeona? Naweza nikawa nimesoma lakini sina vision. Naweza kuwa na talent lakini sina vision, bado nakuwa niko pale pale. Umeona? Kwa hiyo mbali na kusoma pia just chuo tunatakiwa tuwe na kufanya pia exposure. Umeona? Kuna vitu vingi vinafanya mtu kiwa chuo. Sio nakaa tunasoma pia, umeona? Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya pia ambapo unakuwa chuo. Kama hivi unapoweza kuchora unafanya just exposure. Kufumia na watu hivi na hivi na hivi, just paka hapa nifuna na watu wengi sana. Kwa na mimi na vision yangu katika art ni kuja kukua na vision moja ambayo ni kubwa sana, natamani kufika muda fulani kuweza kufikia same pointi fulani. Umeona? Japokuwa ninasoma na kwa sababu ninasoma swala ya ufundi ndege,
lakini nafanya art. So nina dream kwenye art, lakini pia na dream in aviation. So yes, my vision. Unahisi kitu gani hasa kinalipa zaidi kati ya sanaa pamoja na elimu? Yani kwa mfano hapo kati ya fundi ndege au kuchora, unahisi kitu gani kitakutoa kimaisha? Kwa mimi naamini vyote vitanitoa, lakini kwa sasa maisha chuo kinanisaidia sana hii art, kwa sababu kwa yani kwa wiki kuingiza pesa fulani ni kitu kirahisi sana niko nachora, umeona, na ambao zanisukuma siku mbili tatu kuweza kusukuma maisha ya chuo na kwa upewa sana. Okay, nilikuwa nataka kujua kwamba nyinyi wachoraji labda mna chama chenu ambacho labda mkiwa mnataka haki fulani hivi labda kinapambana kupata haki? Hapana, bado sijaona kwa sisi wachoraji, bado sijaona, ila kwa mimi bali na kuona changamoto zilizopo nimeamua kutengeneza group langu ambalo kwanza nimekuja na kitu fulani kinaitwa my art my purpose, kwamba mimi art yangu ni kusudio langu, ni dhumuni langu, umeona. Kwa vijana wengi ambao wanachora yetako waweze kujua kwamba art yao ni purpose yao, umeona, kwa waweze kuangalia. Na hilo group nimeunganisha watu ambao ni wako ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kwa wachoraji wengi kutoka Nigeria wanafanya kazi vizuri sana. Kwa mtu akiwa mdogo kwenye group langu anaweza kuona kazi za watu wa Nigeria ambao ziko more advanced, umeona. Kwa hakumbe na zamini kafikia sehemu hii. Kwa ile tu mtu kuweza kustiki katika point yake kuweza kukumbe na mimi naweza kuchora, kumbe kafikia sehemu hii, umeona. Hiyo inamfanya mtu kuweza kufanya nini? Kama young generation yani kuweza ku reach their dreams in art, umeona. Kwa nimeanza na hiyo my art my purpose, itazidi kuweza kuikuza na tumaini kufikia muda fulani itakuwa sehemu ambayo ni nzuri. Wazo zuri sana. Nataka kufahamu faida ambazo umezipata tangu uanze kuchora mbali na kupata madem. Faida zipata kuchora, cha kwanza nimekutana na watu wengi sana nimeweza kukutana nao, umeona, yani imesaidia kuweza kufumia na watu wengi, cha kwanza. Alafu cha pili, pesa zinapatikana pia, umeona, ile inapatikana, umeona, kwa sababu nzokachora picha moja 250,000, kwa picha moja nishia kuchora ya waziri huyu alikuwa waziri wa michezo huyu Bashungwa kabla hajatolewa. Nilipata pesa nzuri tu, umeona, kwa pesa inapatikana pia. Yep. Kwa nini vitu vyenu huwa vina bei kubwa, yani kununua kitu kutoka kwenu huwa gani bei moja nzito? Tatizo gani ni? Kwa sababu unajua vitu vingi, yani vitu vinaenda na muda. Mfano kama unajua muda ni pesa, umeona? Mfano kispicha siwezi nikakaa mfano nimechora siku nzima au wiki nzima afu niende kuuza shilingi 50,000 sijui hapo. Yaani muda ni pesa, umeona? Ndio maana ukitoka na ndege kutoka hapa da kwenda sijui Mwanza ni dakika kama sijui dakika 60 pesa yake, lakini ukitumia gari, umeona? Kwa hiyo just unavyo save muda na nini? Pesa zili kuongezeka, umeona? Kwa kumbe beni bazari ni pesa, kwa sababu ni pesa hizi zinakuja kulingana na muda unaweza kutumia, umeona. Kwa muda natumia mwingi lazima ni cost, and yes, mimi nakotoka kwa cost. Na mimi bado gharama zangu sio kubwa sana kama kulingana na wachoraji ambao wengine ambao wameendelea sana, kwa sababu picha moja inaenda hadi milioni 1.5, umeona, na zaidi ya hapo, umeona. Yeah. Okay, kipindi chetu hichi hapa kazi kinahusiana na kushauri vijana kufanya kazi, wasiboteke nyumbani na vitu kama hivyo. Una ushauri gani kwa vijana ambao wenyewe wana talent, wametulia tu wanajificha, hawataki kuonesha vitu vyao? Aisee, ushorongo vijana ambao wanajificha vipaji vyao ni kwamba kijana ushajua kama ushaona kama mimi nina art fulani na kitu fulani. Unajua vijana wengi wamepotea kwa kuto yaani kuona appliances ambao waweza kuwasaidia kukaa katika nini ndoto zao, umeona. Ila kama wakiweza, kama kijana una kipaji, jaribu kukifuatilia kipaji chako, umeona, angalia tunavyofanya wenye vipaji vyako wanavyofanya, then jitahidi basi labda kuwa karibu nao, hata kuangalia wanavyofanya, hata kama usipokuwa karibu nao wewe angalia wanavyofanya wao, umeona, kwa kuwa karibu nao tu kuweza kuona wanavyofanya. Na wewe kama una moyo kweli lazima utafika sehemu fulani, lakini hii ya kwamba na kipaji fulani cha kuchora, then kwa mimi najua kuchora, ila unakaa ufanyie kazi, baada ya muda fulani kitapotea hicho kipaji, na bado usema nilikoga najua kuchora, umeona. Ila mfano mimi nijiweza kupotezea kama vile nilikoga najua kuchora nikapotezea, mfano kama sasa hivi hapa tusingekutana na kinanyie hapa, umeona. Kwa wasiache vipaji vyao. Okay, Instagram wapi huko tunakupataje? Instagram najulikana kama kwa Instagram mimi by artist_mtulivu.
ya artist underscore mtulivu, Facebook ya YouTube artist underscore mtulivu. Yeah. Okay, neno la mwisho lolote la kumalizia? Just neno la mwisho kumalizia, naweza kusema tu just my heart, my purpose. So let us work together, support young generation to reach their dreams and make art reach extra miles. Okay, atuna tena la ziada, naitwa Hope Tiger TZ. Instagram, Facebook, napatikana kwa jina hilo Hope Tiger TZ. Bobo Rang TV, tunapatikana YouTube kwa jina hilo. Ingia pale, andika Bobo Rang TV. Subscribe, turn on post notification. Ila kila kitu ambacho tutakuwa tunaposti pale, uwe unakipata. Hope Tiger TZ, nyuma ya kamera, ni mnyama mkali Bobo, leo director JP. Siyo anaumwa, siyo kwa api. Tukutana next week.